Washukiwa wa ulanguzi wa dawa za kulevya ambao walikamatwa huko jijini Mombasa wiki jana hatimaye wamefikishwa mjini Roma kule Italia. Alberto Fluvio, Poli Stefano na Mario Mele walifikishwa na kukabidhiwa kumradhi kwa maafisa wa polisi huko Roma kutoka kwa maafisa wa Interpol. Mwanahabari Hussein Mohamed sasa anatuarifu kuhusu matukio yaliyojiri. The government will ensure kwamba it may eliminate drug barons completely from the region. Kama wewe ni drug baron una mipango ya kuuzia vijana madrugs, wewe hauna bahati tena. Kwa wengi huu ulikuwa mwamko mpya wa vita dhidi ya ulanguzi mjini Mombasa. Ulanguzi ambao umezamisha maisha ya vijana ambao wamejiingiza kwenye uraibu wa dawa za kulevya. Meza ya uchunguzi ya KTN News ilipata picha hizi za kipekee za kukamatwa kwa mmoja wa walanguzi hao. Akitajwa kuwa mlanguzi sugu wa dawa za kulevya kaunti ya Kwale, Bosire Nyegoti Makori ametajwa kuhusika kwenye ulanguzi wa miadarati aina ya heroin kutoka nchini Tanzania na kutumiwa eneo la pwani ya Kenya. Kuna pesa, anaweza honga, sindio? Naambiwa kwamba hata anaonekana tu humuhumu, anakunywa chai na maofisazi wetu. Sasa kama anakunywa chai na maofisazi wetu, nani atashika ye? Akitekeleza shughuli yake katika nyumba hii hapa Kwale, Bosire alipatikana na dawa hizo pamoja na pesa bandia na bunduki hii. Imechukua miaka ngapi kupata huyu Bosire? Na ako na nyumba, ako na kila kitu, ako na magari. Huyu ndiye transporter mkubwa wa heroin kutoka inji jirani. Yeye ndiye analewesha vijana Ukunda, Diani mpaka Udhikoni. Kwani yeye ni Mungu? Kando na Bosire aliyehudumu Kwale, kule Malindi alikuwa ni jamaa huyu kutoka nchini Italia, Poli Stefano, aliyekuwa na nyumba katika eneo la Mango katika ufuo wa Diani na ametajwa kuwa na kesi tofauti kule Italia. Uchunguzi wa maafisa wa polisi ukionyesha jinsi mtandao huo ulitia mizizi yake na kuendesha biashara hiyo haramu hapa Mombasa hadi katika mataifa kigeni. Watatu hao waliokamatwa hapa nchini, Alberto Fluvio, Poli Stefano na Mario Mele, walifikishwa na maafisa wa uchunguzi wa Interpol katika taifa la Italia, taifa ambalo wanatumiwa na madai ya ubadhirifu wa fedha na pia kuhusika na masuala ya uhalifu. Hivi majuzi washukiwa ulanguzi wa dawa za kulevya mandugu wa Akasha pia walipelekwa katika taifa la Marekani ambapo kesi yao inaendelea. Fish landing sites ambazo ni mingi sana na hizo zinatumika from the high seas kuleta drugs ndani ya inchi. The next thing also is private airstrips. Our focus is going to be on private airstrips which are also being used for bringing in drugs. Vita dhidi ya mihadarati katika pwani ya Kenya, jinamizi ambao limekuwa machoni pa serikali kila kukicha, na kwamba ufanisi wake unategemea wa Kenya wenyewe ambao wanakodolewa macho na kufyekwa kwa kizazi hiki kichangamizwa na dawa za kulevya. Hussein Mohamed, KTN News.